hatuka ruhusu kinya katika mdina atoke wapi, ataenda kuka. Kwa ni matapewa ina kile hapa? Unataka kuhiti mama idol ding. Umoko kuo, okay? Wengine ameanza, anakuja hata kufi yangu atoa, atakuwa tusaidie. Hapo ni roots part. Utakomie baba bana. Kapa hapa kodi ndiye. Ongeni mbona manyaro tunga. Sasa hivi niombea baba atakuwa anaongea na James Orengo. Kwamba hiyo kiti yako mimi niko na fimbo. Na niko na nyororo. Mimi ni mtu ya roots part lakini nachunga kiti ya baba. Wala baba anatoka huko, anajua wao yeye ni mtoko wapi. Kama sio baba na James na wengine akina ndugu yangu tena. Wewe unataka kuja kuingia kwa nyumba hiyo yako. ODM belongs to people who vote for ODM. Wapi wapi ya biashara ambayo anakuja hapa? Tuchukue ODM, alafu anaenda kwa Ruto, mama ikiwa kwa kufinywa kidogo wanauza ODM kwa Ruto. Mnataka hiyo? Ndio kwa NTA. Ndio kwa ODM. Sasa ni baba huyu, kaona. Ni wale watu ambao wametoka saa hii, wanataka kiti ya baba, hao wote ndio tiende. Mama ida kwa NTA. Ndio kwa manabii, eh? Gadoko anakaja tu huko juu. Huyo ndio kuingia. Kanisa mwenyewe na kanisa ya kwanza hata popa wa Roma, papa wa Roma zile nguo na van, fiber ya bangi. Nataka niambie kanisa waende wasome vitabu ya Deuteronomy, na wasome kanisa wasome vizuri. Hii bangi ni dawa sio ya kuvuta kulewa. Mzungu alikuja hapa na Biblia kufanya nini? Brainwashers. Hao wao wanapanda. Canada last year alone 484 billion US dollars from cannabis. Hata ndege zao, they are now making airplanes made out of cannabis. My wife is a pilot and the plane she has now is made out of cannabis. Israel is making lighter arms out of cannabis. When I'm selling off war. South Africa on the court, picha. Na kanisa mkwe tena, the current president of Malawi is a bishop from Los Angeles. Amba pia mchito hito. Unajua hiyo nikuwa president. Hiyo kitaika wa sani. Wazimu watakua akita kuona mili. Mama, mama. Lakini mwosu mwota hile. Tuinyo mwota hile. Tuinyo kama hile.